Ninaachilia damu yako Yesu katika macho yangu ya kiroho. Ninaachilia damu yako Yesu. Ninaondoa upofu wa kiroho. Lile vazi ulilonivalisha ili nione sana kwa jina la Yesu, ninalivaa hilo vazi kwa jina la Yesu. Yale mafuta mabichi ulionipaka ili nione, ninayapaka kwa upya kwenye macho yangu kwa jina la Yesu. Yule pepo mzuia macho, yule pepo mzuia macho, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Yule pepo anayezuia kuona katika ulimwengu wa roho, anayezuia ndoto, amekosa uhalali kwa toba tulioomba kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kanisa, endelea. Tamkia mfumo wako wa kiroho wa kuona urudi tena kwa jina la Yesu. Utamkie, mwambie Yesu, ule mfumo wangu wa kuona, labda ulishikwa katika madhabahu za mizimu ya kabila langu, labda ulishikwa na miungu ya kabila langu. Ninatamka kwa mamlaka ya jina Yesu, malaika wako waende wakafuatilie enzi kwa enzi. Labda katika ukoo wetu hakuna muonaji kama mimi, kwa hiyo nilipoinuka pakawa pana vita katika miungu. Kumbuka Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Gosheni Misri, alipokuwa akiwapeleka Kanani, palikuwa na vita na miungu. Labda kuna vita katika miungu. Mungu anagombania macho yako na shetani anayagombania. Ndio maana kuna muda unaona, kuna muda uone. Mwambie Yesu, niko mahali hapa sasa, niko mahali hapa kwa jina lako takatifu. Ninahitaji kuona katika ulimwengu wa roho. Ninahitaji kuona kwa jina la Yesu Kristo. Ninahitaji kuona tena kwa upya. Wale waliokuwa wakinizuia kuona, ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayozuia macho ya roho katika jina la Yesu Kristo ninaharibu. Repa shataria mandurubu koria sika. Repa koria mandurubu shata. Repa koria mandurubu shata raba koria sika. Katika jina la